na kusahau kwamba wao pia wako responsible pengine kuliko Mo kwenye klabu yetu kufanya vibaya. Kwa watu wa kwanza wa kuwauliza badala ya kumkimbilia Mo ni wao. Kwa nini klabu yetu inafanya vibaya? Kwa sababu tunaamini wao ndio, kama wanavyosema, wao ndio wenye klabu. Kwa tunaamini kwamba wao wako responsible zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa tunakerwa, tunakemea hii kauli yao ya kusema kwamba tunafanya vibaya kwa sababu Mohamed hatoi pesa. Ndugu waandishi wa habari, kila mmoja anapaswa kuzingatia ukweli wa hali halisi ili kuepuka kueneza taarifa za upotoshaji zinazoweza kuleta ushawishi wa machafuko zaidi. Tunafanya mazungumzo haya kama wanachama kwa kuwa mara zote tumekuwa tukisema ni haki yetu kikatiba. Na mara nyingi mimi binafsi nimekuwa nikisisitiza sana wana Simba na viongozi kufuatilia katiba. Kwa maana hiyo, niombe niwapitishe kidogo kwenye katiba. Mimi ni mdau mkubwa sana wa kusoma katiba ya klabu yangu kwa sababu klabu yetu inaongozwa na katiba. Kabla hatujafanya kitu, kabla hatuja decide ku speak it out, tunaangalia kwanza katiba yetu inasema nini. Lakini zipo haki za wanachama kwenye katiba ya klabu ya Simba. Kwenye ibara ya 11 ya katiba ya Simba inasema hivi, kuna haki kama 4 hivi za wanachama wa Simba Sports Club. Ya kwanza ni kushiriki na kujua ajenda za mkutano mkuu pamoja na kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura. Ya pili ni kupewa taarifa na kuarifiwa masuala yote ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited. Lakini ni kuwa na haki ya kuchaguliwa kama wajumbe wa bodi na haki nyingine zote zinazotokana na katiba hii au kutokana na kanuni za maagizo na kanuni za TFF au FIFA. Lakini pia kwenye katiba kuna wajibu wa mwanachama. Hili nalo nitalizungumzia. Ibara ndogo ya pili kwenye ibara ya 11, ibara ndogo ya pili ndio inayotufanya sisi leo tuko hapa kama wanachama. Kwa sababu tuna haki ya msingi ya kupewa na kuarifiwa masuala yote ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company. Kwa kama hatujaambiwa basi tuna haki ya kuhoji. Lakini kwenye haki na wajibu wa wanachama kwenye ibara ya 12, ibara ndogo ya kwanza inasema hivi, mwanachama ana wajibu wa kufuata misingi ya uaminifu na uadilifu. Sasa tutakuwa na maswali huko mbele tunakoenda. Je, haya yote yanayoendelea, tunaamini hata viongozi wetu ni wanachama? Yaani kabla ya kuwa viongozi, kitu cha kwanza ni lazima uwe mwanachama ili uwe kiongozi. Ili uchaguliwe kuwa kiongozi ni lazima uwe mwanachama hai wa Simba Sports Club. That means out of the leadership wao ni wanachama. Kwa tunawauliza wao kama wanachama, haya yote yanayoendelea wamefuata katiba au wao wanaongoza kuivunja katiba? Kwa sababu haya yote yanayoendelea ni nje ya katiba. Zima simu yako, weka silence. Nimeongea kwa sauti, azime simu au waweke silence ili sije ikatokea background wakasema nilikuwa nanong'ona, sio? Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nizungumzie takwimu fupi sana za msimu huu wa 2024-2025. Msimu huu wa 2024-2025 nyinyi wote ni mashahidi. Mwekezaji alizungumza akasema kwamba ametoa bilioni 8 za nini? Nisaidieni kujibu. Za nini? Za usajili. Ametoa bilioni 8 za usajili, sio hearsay. Ni maneno ambayo yako na nyinyi wote mnayajua na mnayasikia. Lakini pia haikuwa siri kwamba mwekezaji ametoa bilioni 3 ya uendeshaji wa klabu. Hiyo inatupa jumla ya shilingi ngapi? Bilioni 11. Hivi vyote zilikuwa ni namba za wazi ambazo hazikuwa za vificho. Lakini pia kulikuwa na bonus mbalimbali kwenye msimu huu wa 2024-2025. Lakini cha ajabu ni kwamba tunasikia kelele za wachezaji kwamba juzi waligoma kucheza mechi ya tarehe 25 kwa sababu wanadai haki zao. Wanadai bonus. Wanachodai ni bonus na sio kitu kingine. Sasa
tunajiuliza ni kwa nini wachezaji wanadai bonus. Huku tukiwa tunajua vizuri na kwenye madai yao hayo, wakati wanadai hizo bonus, kuna kauli ambazo zilitoka. Inasemekana kwamba kwa sababu what we believe ni kwamba mwekezaji ameshalipa bonus zake zile ambazo aliahidi, zote amelipa. Sasa tukawa tunajiuliza kabla ya yote tulifanya uchunguzi, tukagundua kwamba mwekezaji amelipa bonus zote, amelipa mpaka mishahara ya mwezi huu. Sawa? Sasa tukawa tunajiuliza wachezaji wanadai bonus zipi, kwa sababu understanding yetu ilikuwa inatuambia au inatuaminisha kwamba kama mwekezaji amelipa kile alichoahidi, possibly na klabu nayo imeshafanya nini? Imelipa, kwa sababu mwekezaji mostly anaahidi kutokana na kile ambacho klabu wameahidi. Kama klabu imeahidi milioni 100, mwekezaji anatopu milioni 100, inakuwa milioni 200. Kama klabu imeahidi milioni 200, mwekezaji anatopu 200, maana yake inakuwa milioni 400. Kwa what we know ni kwamba mwekezaji amelipa kile anachodai. Swali letu likawa, wachezaji mpaka wanagoma wanadai bonus zipi? We have come to realize kwamba wachezaji wanadai bonus ambazo hazijalipwa na nani? Na klabu. Na klabu inasemekana, kwa sababu kuelekea mechi kuna wanachama ambao huwa wanakuwepo kule kwenye, nyinyi waandishi wa habari huwa mnaenda sehemu nyingi, kuna wanachama ambao wanakuwepo on back wakati ule wa kuelekea kwenye mechi. Kwa kuna wanachama wenzetu walikuwepo pale, waliona ule mgogoro, wakasema kwamba wachezaji wanadai bonus ambazo hawajalipwa na klabu. Na klabu ilisema kwamba haina pesa ya kulipa hizo bonus, instead of wanasubiri kafu wawalipe ndo wafanye nini? Wawalipe wachezaji. Kwa hivyo waliwaambia wachezaji watalipa, I think end of this month kafu wakishalipa. Lakini wote tunafahamu kwamba kafu huwa wanalipa pesa immediately mara baada ya mashindano. Na mashindano yameisha na kafu tayari wameshatangaza msimu mpya. Nyinyi waandishi wa habari maana yake mnafuatilia. Kafu wametangaza msimu mpya. What I know is kafu huwa hawawezi kutangaza msimu mpya kama kuna vimeo ambavyo wamebaki nao. Mpaka wanatangaza msimu mpya, that means wamesha clear na vitu vyote ambavyo wanatakiwa kufanya. Kwa sisi tunaamini, tuna guts za kusema kwamba kafu wamelipa hizo pesa na pesa zimeingia kwenye akaunti ya Simba Sports Club. Hii inamaanisha kwamba kafu wameshamaliza majukumu yao kwenye msimu huu. Lakini cha ajabu mpaka leo dakika hii ambayo tumekaa na nyinyi hapa tunazungumza this minute, wachezaji bado hawajalipwa hiyo bonus. Tunajiuliza bonus hii anayedaiwa ni Mo au inadaiwa club? Katika mazingira hayo, bonus hii anadaiwa Mo? Ni club ndio inadaiwa, ndio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviko sawa. Haya ni maswali ambayo viongozi wa Simba Sports Club wanapaswa kujibu. Ndugu waandishi, stahiki hizi hadaiwi mwekezaji, badala yake naomba niseme wanaodaiwa ni klabu. Kama wana maneno tofauti na haya tunayosema, they need to tell us. Wanapaswa kutoka na kutuambia kwamba huu sio ukweli wa hiki ambacho nyinyi mnakifikiria au mnacho. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuhusu viongozi wa Simba Sports Club, ni muhimu sana kuwa na uongozi shupavu unaoongozwa na maadili, uadilifu na nia ya dhati ya kuleta maendeleo kwa wanachama wake na sio kuleta migongano. Ni wajibu wetu na wajibu wenu nyinyi kama waandishi wa habari kuhimiza mtazamo wa kujenga, kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja ili kudumisha hadhi ya klabu yetu na kuinua kiwango cha soka ndani na nje ya nchi yetu. Kwa kipindi hiki chote Mohamed Dewji amekuwa akijitolea kwa dhati kwa zaidi ya miaka 30 kuhakikisha klabu ya Simba inapata mafanikio. Ni muhimu sana kwa uongozi wa Simba kuwa wa kwanza kutambua mchango wa mtu huyu badala ya wao kuwa wa kwanza kumkatisha tamaa kwa maslahi yao binafsi. Sisi wana Simba na ninaamini I have all the guts to say sisi, kwa sababu huu ni ujumbe wa wanasimba wengi. Kama mko kwenye social media, mko mahali kote, mmeona kuna wengine wameshaanzisha kampeni ile ya kwamba tutaenda kinyume na yeyote anayeenda
kinyume na mwekezaji. Kuna hiyo kampeni ilikuwa inaendelea. Kuna wengine wamesema mmegusa pabaya. Hii maana yake ni nini? Kwamba sisi wana Simba tunaona kile ambacho amekifanya kutoka misimu mingapi ya nyuma huko tuliokuwa nayo, na mara baada ya yeye kuingia kwenye nafasi yake ya uwenyekiti ni vitu gani ambavyo amevifanya. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu, iwe muhimu sana kwao kama viongozi kutambua mchango wa huyu mtu na sio kumkatisha tamaa. Sisi wana Simba hatutaruhusu hilo. Sisi wana Simba hatutaruhusu hilo. Kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa, viongozi wanajua wazi kwamba sehemu hilo kitu hicho hakiko sawa. Wao wanafahamu sehemu sahihi ni kwenye mkutano mkuu na si vinginevyo.